Ningetaka nichukue nafasi hii nilete salamu ya kiongozi wetu. Ningetaka nichukue nafasi hii nilete salamu ya kiongozi wetu, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoe Arap Ruto. Mumepokea kwa niaba ya rais wetu na mimi mwenyewe, nataka kutoa shukurani ani nikiwa na furaha tele moyoni mwangu kwa watu ya Nandi Hills. Kwa watu ya Nandi, asanteni kwa maombi yenu, asanteni sana. Watu wa Nandi pia ningetaka kuchukua nafasi hii kusema asanti na kushukuru nyinyi vile mlijitokeza mukatupigia kura 100 kwa 100 tukaunda serikali ya Kenya. Asanteni sana. Mimi mwenyewe kama Rigathi Gachagua nataka kutoa shukurani kwa watu ya Nandi hiyo. Saa ile niliona karibu mpotee, mumepewa maneno ya uongo, nikaenda pale Kasa FM nikaongelesha nyinyi na mukanisikiza, mukachagua huyu kijana naitwa Kitur. Asanteni sana watu ya Nandi Hills. Na yale nilikuwa nasema imefanyika leo, nilikuwa nimemwambia mukichagua mtu ambaye si ya rangi yetu, ambaye dini yake haijulikani, ambaye hajulikani ni wanani, hamutakuwa na mtu ya kutuleta hapa. Tangu mchagua huyu Kitur na huyu Governor Sang ndio ameweza kunileta hapa leo, nimefika hapa Nandi. Ningetaka pia vile nilisema kwa Kasa FM, tulitaka tutengeneze serikali ambaye watu ya Nandi watakuwa kwa meza tukigawa maneno ya Kenya. Ningetaka kuhakikishia nyinyi huyu kijana mheshimiwa Kitur, tukipanga maneno ya barabara, tukipanga mambo ya maji, tukipanga mambo ya stima, tukipanga maneno ya bei ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, huyu mheshimiwa Kitur atakuwa pale kwa meza na mimi na William Samoei Ruto tukiongea mambo ya Nandi Hills. Kama mungefanya makosa, mulete mtu ambaye atakuwa kwa hiyo meza, mungezimia kama ile mzee ya kuzimia. Simulisikia nikisema pale Kasarani, tuliingia pale tukakuta store kufungua mlango hakuna chochote, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula. William Ruto rais wetu na mimi tumeanza kama vile boma kijana anaanza, hata hana pahali ya kukaa, hana bibi, hana sahani, hana chochote. Tumeanza kuunda hii Kenya mpya, na kwa hivyo tunaomba nafasi, mtupatie nafasi kidogo, tupanga pange, lakini mbele iko sawa. Tutaanza kurudisha uchumi, tunaanza kupanga maneno na itakuwa sawa sawa. Mambo ya barabara nimesikia. Mambo ya kila kitu tumesikia. Hawa mawaziri wetu, huyu kiongozi wetu Kipchumba Murkomen alikuwa pale leo kuulizwa maswali, na tumesikia vile amejibu amepita. Simulisikia vile alijibu. Walijaribu kumtega, wakiweka mtego wanaruka.
Sasa hawa mtupatie nafasi waapishwe. Wakisha kula kiapo, tuanze kufanya kazi, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya kila kitu. Kwa hivyo tunaomba tu uvumilivu, siku chache peke yake, hao mawaziri wetu waingie kwa ofisi, tuanze kuifanyia kazi. Mambo ya Koitalele University iko na matatizo, na pia mtupatie nafasi waziri wetu wa elimu aingie kwa ofisi. Ndio tupeleke hiyo maneno hapo, tujadiliane, tujue vile tutatatua. Mambo mengi ambayo tunataka kufanya, tutaanza vizuri kabisa kama hao mawaziri wetu ambayo tumeteua watakuwa wamekula kiapo na wameingia kwa ofisi. Saa hii wale wako kwa ofisi ni William Ruto, president wetu, na mimi, ambaye tugali tunafanya na wale watu ya zamani. Na unajua hao watu hawaamini mambo ya bottom up. Sasa iko shida kidogo, lakini tutatatua. So mtupatie muda kidogo tu, alafu mambo yetu yote itakuwa sawa sawa. Mimi ningetaka kumalizia nikisema, watu wetu wa Nandi County, William Ruto rais wetu, amepea nyinyi heshima kubwa. Alipoteua baraza la mawaziri, mukasikia kama hakuna mtu kutoka kaunti hii ametajwa, mukakuwa na wasiwasi. Hamkuwa mnajua alikuwa amepangia nyinyi nini. Hii kiti ya chief of staff na head of public service ndio imebeba kila kitu. Kiti ambaye imepatiwa Felix Kosge, ambaye ni mchapakazi, ni kiti kubwa na kiti ya maana. Na kwa hivyo mumeangaliwa vizuri. Na bado mambo iko mingi jiani. Hiyo tu ni ya kushikilia kidogo. Kuna wale ambaye tuliwauliza, ambaye wawachane na kupigana na kuenda independent, alafu tutawangalia. Huyu lele hizi ni mtoto yenu? Si alikuwa na uniform na mimi. Mambo yake iko mzuri, msikuwe na wasiwasi. Mambo yake tumepanga, atapata nafasi. Na huyu dada wetu wanataka pale Yala, pia tutamsaidia. Wale ambaye hawa kutoroka kuenda Azimio na kuenda independent, tutawangalia. Wale walienda Azimio, sasa hao watasaidika kweli? Ama unataka tuangalie mambo yao? Tuachane nao kwanza, tutaangalia hao baadaye. Wacha kwanza tuangalie wale wetu, alafu baadaye zile nafasi tabaki tusaidie hii watu ya Azimio. Bona wasikuje kutatiza serikali yetu vile walifanya wakati hardship. Kwa hivyo watu ya Nandi County, rais wetu William Ruto amepanga maneno mzuri. Na hatutaki kusema maneno mingi hapa. Mipango iko kabambe ya maendeleo ya county hii. Barabara zote ambaye zilikuwa zimesimamishwa kwa sababu ya siasa mbaya, zote tutamaliza. Project zile za maji, za dams za kusaidia, tutaendelea nazo. Mambo ya mashule tutaendelea. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba mutaona maendeleo mpaka mutafurahia, na mutajivunia hii serikali ya William Ruto, kwa sababu hii serikali ni yenu. Nyinyi ndio mlitusaidia. Bila nyinyi tulikuwa na matatizo mingi, tulikuwa na shida mingi. Kwa hivyo tunashukuru sana, na tunataka kumwahidi ya kwamba tutamfanyia nyinyi kazi. Nyinyi watu ya Nandi County, mimi nafurahi kufika hapa. Nyinyi na sisi ni watu moja. Nyinyi watu ya Nandi, Koitalel, Arap Samoe, pale kwetu Dedan Kimathi, sisi watu ya Nandi na watu ya Nyeri, si watu ya kuuziwa uoga. Hata tukiuziwa tuwezi nunua. Ama nyinyi mnaweza nunua? Walijaribu kutisha mimi pale, ati watanifunga, ati wataniua, ati wataninyang'anya mali, ati niwachane na William Ruto. Nikamwambia mimi ni mtoto ya Maumau, mutafute mtu mwingine ya kutisha.